الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه ما بعد تنلية نا درسيتو كتك كتاب النصائح الدينية والوصايا الإيمانية للإمام شيخ الإسلام قطب الدعوة والإرشاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد بعلوي الحسيني تكو كتك كويلزا masala ya tozi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na ni tozi gani ambalo kwamba lenye ushindi mkubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni tozi lolote ambalo kwamba litamtoka binadamu lazingatiwa kwa kuwa ni tozi lenye kukubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaeleza tozi ambalo kwamba la kubaliwa ni tozi gani. Leo tuendelea. Mawlana al-Haddad atuambia, kama khassa Allahu Ta'ala, kama alivyohusisha Mwenyezi Mungu atukushieo, bitadhakuri, kwa kuwedheka ahlal inabati, watu wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ile tadhakur ambao kwamba yatakikana kwa kuwedheka Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Subhanahu wa Ta'ala, amewahusisha watu wa al-inaba, wale wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa humur raji'una ilayhi, na wao ni wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio ahlul inaba, ni wale wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Wa ahla al-khashyati, na akahusisha Mwenyezi Mungu kwa hiyo tadhakuri, akawahusisha watu wa kucha. Wa humul khaifuna minhu, na wao ni wenye kucha toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake wa mcha, wa muogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahla al-imani, na akahusisha Mwenyezi Mungu hiyo tadhakuri, akawahusisha watu wa iman. Wa humul musaddiquna bihi, na wao ni wenye kumsadiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bi rasulihi, na wenye kumsadiki mtume wake. Wa bi wa'dihi, na wenye kusadiki wa'di wake, agizo lake. Wa bi wa'idihi, na wenye kusadiki kemeo lake, waidi wake. Ndio Mwenyezi Mungu watu kama hawa ndio amewahusisha kwa kuwa ndio wenye nini, tadabbur, kuzingatia. Si yoyote ambao kwamba Mwenyezi Mungu atampa kuwa nguvu katika kuzingatia. Ndio sisi tusoma Qur'ani kila siku, tusikiza hutuba kila siku, tusomewa hadithi za mtume kila siku, tena hadithi zilizo kali. Baka tukitoka msikitini utamsikia, khutba leo kali bwana, ametuonesha moto uko mbele yetu. Umeedheka nini na khutba ile? Hukuedheka kwa ajili ya nini? Wewe si katika ahlul inaba, wewe si katika ahlul khashia, wewe si katika ahlul iman. Na huwa matatizo iko katika watu wawili, na hawa watu wawili lazima waungane, mwenye kuzungumza na mwenye kuzungumziwa. Mwenye kuzungumza akiwa ni mtu wa iman, mtu wa khashia, mtu wa inaba, na mwenye kusikia akawa na sifa hizo, basi wote wawili athari hupatikana kwa wao. Kukikosekana mmoja hakuna athari. Ni kama kuwa na mume, uwe mume huna mke au mke hana mume, kutapatikana kijana? Hata uwe ni fahali namna gani, uwe ni mume utakavyokuwa, madamu huna mke huna kijana. Na ule awe mke atakavyokuwa, madamu hana mume. Sasa ndio pale. Pengine atakuja shekhe ambao kwamba yeye ni katika ahlul khashia, ahlul inaba, atatupa mazungumzo mazuri ya mazingatio, tukitoka mlangoni tuchaya acha pale pale. Yeye kwa ajili yeye sifa enazo, sisi wenye kupokea sifa hatuna. Au waweza kupatikana wenye kupokea wako sawa sawa, ni watu wa khashia, ni watu wa inaba, ni watu wa imani, lakini shekha alokuja kuwazungumzia
hana yote hayo, natija haipatikani. Paka natija ipatikane kote, ndo taona siku hizi hadithi ni nyingi, makaseti mingi, takhwifu nyingi, targhibu ni nyingi na tarhib, lakini natija ni chache. Takatazo jambo hapa hapa, tukitoka nde jambo lile tushaliata. Kwa ajili hatuna nyoyo za kupokea, hatuna masikio ya kusikia. Sawa? Fakala Taala, Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, huwa alladhi, yeye ndiye ambaye kwamba yuriikum ayatihi, awaonesha nyinyi aya zake, alama zake, miujiza yake, wayunazzilu lakum, na awateremshia nyinyi, minas samai, kutoka mbinguni, rizqan, awateremshia nini? Rizqi. Lakini akasema wama yatadhakaru ila man yunib, na haedheki kwa hilo ila yule ambao kwamba yunib, arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo wale ahlul inaba. Mwenyezi Mungu atuonesha aya zake, na Mwenyezi Mungu hahitaji aya. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu, katika kila kitu kuno aya, miujiza ya kumdulisha kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini atuonesha kwa kuwa sisi mbinadamu. Mwenyezi Mungu hataki aya wala hataki dalili kwa Mwenyezi Mungu uko. Kama tulivyoeleza kisa cha ule mzee ajuz aloketi ndiani, mida kukapita mwanachuoni amebeba kitabu kikubwa, ule ajuz akamwita kizee cha kike, akamwita akamwambia, ya sheikh, umebeba nini kwenye mkono wako? Akamwambia kitabu. Kitabu gani? Lete nikione. Akachukua kitabu. Alipochukua kitabu, alipokiangalia ni kitabu chaitwa Alfu Dalilin wa Dalilin ala Wujudillah. Dalili 1001 kwa kupatikana Mwenyezi Mungu. Anaka ametunga kitabu, ametoa dalili 1001 kwa Mwenyezi Mungu yuko. Ule mama, ule mwanamke akamwambia, ukufanya kazi yoyote? Kazi gani unaifanya? Alfu dalili wa dalili ala wujudi la ayahtaji Allahu ila dalili? Je, Mwenyezi Mungu hataki hata dalili moja mpaka uende ukakusanye dalili 1001 kuthubutisha Mwenyezi Mungu? Je, Mwenyezi Mungu hahitaji dalili? Lakini sisi binadamu ndio ikaja mfano le Allahumma imanan ka imani la ajaiz. Mwenyezi Mungu tupe imani kama imani za wazee. Wazee imani zao hazi hata mtu nyumbani kwake au mijini kwako, angalia wazee imani zao ziko wapi, shika imani zao. Ndio ulimwengu huu lokuja, kumekuja kubadilishwa, vijana siku hizo wataka dalili kila kitu. Mambo mengine yako wazi tu, watu miaka huswali na kunuti, leo umekuja kijana wewe na kidevu chako umekuwa dalili ya kunuti. Ukimuonesha kitabu cha fiqh, hataki kitabu cha fiqh. Sasa dalili ya swala tutatoa kwenye nini? Lakini utaona wazee wako kwenye misimamo yao ile ile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yurikum ayatihi, awaonesha nini? Miujiza yake. Wayunazzilu lakum minas samai rizqa, na Mwenyezi Mungu ateremshia rizqi. Mwenyezi Mungu hateremshi rizqi, hakuna rizqi. Waliopata bahati hiyo ni Bani Israila, wenye kwa kateremshiwa manna salwa. Sisi hatuteremshi rizqi hapo, manake Mwenyezi Mungu hututeremshia mvua. Mvua ikawa ni sababu ikapatikana nini? Rizqi. Unazilu lakum minas samai rizqa, na Mwenyezi Mungu huteremsha rizqi kutoka mbinguni. Lakini hayo nani atayafikiria? Wewe kila siku wala muhogo, kila siku wala mahindi, kila siku. Lakini je, ushafikiria hiki chatoka wapi? Kwa ajili sisi si munibin, si ahlul inaba, hatuwezi kujua faida yake. Ndio kaambiwa kama khassa bitadhakuri ahlal inaba, ndio hiyo ma yatadhakaru illa. Tukiwa ni munibin tutakumbuka. Hii kweli, hebu fikiria mbegu wewe. Mbegu, tukwa mbegu ya mahindi, utie kwenye ardhi. Kweli ile mbegu ya mahindi utie kwenye ardhi, itoke, itoe mahindi na miti yake na majani yake na zisuke zake, na kila kisuke kino mahindi, pangine mti mmoja utoe mahindi kadhaa wa kadhaa. Hebu kwa mbegu tatu hutoa mahindi yote yale? Huketi ukaedheka? Huketi ukakumbuka kama kuna Mungu hapa?
au imekuja ni kitabii kama wanavyosema, imekuja ni mambo ya kitabia tu, ukiweka mahindi humea. La, lazima ufikirie kuwa kuna mtu ambaye kwamba ni sababu mpaka hizo zikapatikana. Waqala ta'ala, na kanena tukushieo, fadhakir, basi kumbusha, innafaati dhikra, ikinufaisha makumbusho au ukumbusho, sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka au ataedheka man yakhsha, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenye kuedheka ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Utatoa hutuba kila siku, hakuna inaedheka, kwa ajili hatuna nini? Khashia. Ndo hiyo ya pili, Mwalana al-Haddadi akasema wa ahlal khashia. Wakala ta'ala, na kanena utatukusheo, wadhakir, na kumbusha, fa inna dhikra, hakika makumbusho, tanfaul mu'minina, ya wanufaisha nani? Waumini, waumini wanufaisha kwa nini? Kwa makumbuko. Ukiwa si mu'min, kunufaiki kitu? Utahudhuria durusi, utahudhuria kwenye khutabi zitatolewa, lakini huna imani, huathiriki kitu. Hakuna taathiri na kuingia katika moyo wako. Watu zamani walikuwa kilma kidogo athari nyingi. Siku hizi zilma zingi athari kidogo. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alipoambia masahaba, innakum fi zamanin kathirun fuqahauhu qalilun khutabauhu. Hakika nyinyi muko katika zama, kathirun fuqahauhu, wenye kujua ni wingi, qalilun khutabauhu, wenye kuzungumza ni wachache. Zama za Mtume alikuwa kila mmoja ajua, lakini wenye kuzungumza kila mmoja hukimbia kunini? Kuzungumza. Pengine ikifika wakati kuzungumza, kila mmoja zungumza wewe zungumza. Na watu wajua, na watu wote wajua. Mtume asema mwenye kuwata katika zama hizo, mwenye kuwata katika zama hizo kufuata kwa ushri, basi mtu huyo amepotoka hata ushri tu. Lakini wasayati ala nasi zamanu, kuno zama zitawajilia watu, kathirun khutabauhu, wazungumzaji ni wingi. Leo kila mmoja ni mzungumzaji, kila mmoja utoa kaseti, kila mmoja na kilemba, kila mmoja na koti, mpaka imekuwa ni biashara, mpaka imekuwa husomewa sasa namna gani ya kutoa hutuba. Sasa kuno college hasa kulia za kukusomesha vipi utatoa hutuba na utaathiri katika hutuba yako. Ndio hiyo nini? Kathirun khutabauhu, wenye kuzungumza ni wingi, lakini qalilun fuqahauhu, wenye ufahamu ni wachache sana. Wenye kuzungumza ni wingi, wenye kufahamu ni wachache. Ndio ulimwengu huu leo, kila misikiti ukenda wewe na dalili wewe Ramadhani tu, kila msikiti mmoja kuna mahatibu pangine zaidi ya 10, na utaona barnamiji leo shekhe fulani, kesho shekhe fulani, haitoshi ile Ramadhani. Na zamani alikuwa darasa pangine shikwe na shekhe mmoja na hakuna wapili wake, sio kwa hawajui, kila mmoja hukimbia yale masulia. Siku hizi kila mmoja ayafuatilia yale masulia. Mtume asema zama hizo zitakavofika, man amila fihi ushra ma samia naja, kule ni kinyume, man taraka fihi ushra ma samia dhalla, huku man amila fihi ushra ma samia naja, ukafanya ushri ulosikia utaokoka. Zamani watu mpaka wakusudia msikitini waende kasikize hotuba. Siku hizi fungua redio, ukifungua redio, siku hizi fungua channel katika madishi hayo, utaona channel haswa ni za mahutuba tu hutolewa. Lakini athari zake ziko wapi? Faida yake iko wapi? Je, kuna kuathirika? Kwa ajili tumekosa mambo matatu: al-inaba, al-khashya, al-iman. Hotuba zimekuwa nyingi, mawaidha yamekuwa nyingi, athari zimekuwa ndogo. Kwa hivyo tujaribu kujipamba na mambo matatu. Fashara atadhakura, akaika sharia ile atadhakura, kuedheka. Wa amara bihi, na akaamrisha kwalo rasulahu, mtume wake, umuman, kwa umumi. Wa khassa binafiihi, na akahusisha kwa manufaa yake, almu'minina, waumini, min ibadihi, tokana na waja wake. Wenye kunufaika ni waumini. Wakana dhalika, na likawa hilo, lahum kwa wao, hujja indahu, ni hujja kwa keye, wa mahajatun ilehi, na ni ndia
kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kana ala al-akharina, kama ilivyokuwa kwa wengine, hujjatan ni hujja, qa'imatan ilosimama, mudhifatan yenye kudangua, lihujajihimul batila, kwa hujja zake, kwa hujja zao zilo batili. Ima litakuwa ni hili, ima itakuwa ni hujjatan wa mahajjatan, ima itakuwa ni hujjatan qa'imatan mudhifatan lihujajihimul batila, fa innahum, kwa kuwa wao, a'radhu, wamepanyongo, baada al-ilmi, baada ya kujua, wa ankaruna, wakakana, baada al-ma'rifati, baada ya ma'rifa, falam yastajibu lillahi wa rasulihi, hawakumjibisha Mwenyezi Mungu wala mtume wake, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wala kwa ajili ya mtume wake, wakayafanya ambayo kwamba hayastahiki kufanywa. Waqalu, na wakanena, qulubuna fi akinatin, nyoyo zetu ziko katika nini? Zifiniko, zimefinikwa, zimekazwa, mima tad'una ilaihi, katika lile ambalo kwamba nyinyi mwatulingania, wa fi adhanina, na katika masikio yetu, waqrun, kuno zizibo, zimeziba, hatusikii nyinyi mwatuambia nini, wa mimbainina wa bainika hijabun, na kuto baina yetu na baina yenu nyinyi kuno pazia, fa'amal innana amilun. Hiyo liko ni makafiri kwa ajili walikosa mambo hayo, kaambia fanyeni nyinyi, fanyeni yenu na sisi tufanye yetu. Kwa hivyo tujitahidi sana sana kujipamba na mambo hayo, ili yale tunayoyasoma tuwezeke nayo. Ile Qur'ani unaoisoma kila siku ni wadhi kwako wewe, je, tuwezeka? Kuna watu walikuwa kikariri aya usiku mzima kwa athari iliyokuweko ndani ya aya. Kuna watu walikuwa kisikia hadithi wakipotolewa na fahamu kwa athari iliyoko katika hadithi. Sisi aya zile zile huzisoma, hadithi zile zile huzisoma, bali pengine tutaathirika kwa kinyume yake. Pengine isome sauti nzuri, ah, mashallah, huyu sauti nzuri, utaathirika na sauti nzuri, huathiriki na maneno yaliokuweko ndani. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika ahlul inaba. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika ahlul khashya. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika ahlul iman. Atujalie ni katika ahlul iman, ili tupate kuwezeka lile tunaloambiwa lituingie katika masikio yetu na lithubutu katika nyoyo zetu. Lisijalie la ingia kwenye sikio hili likatoka kwenye sikio hili. Waarabu kwambia kitu kilotoka ulimini, minal lisan ila la adhan, itoka ulimini yafika kwenye nini? Sikio. Lakini itoka kwenye kalbi yafika kwenye kalbi. Sisi siku hizi maala asafi shadid, mambo yatoka kwenye ulimi tu, mtu zungumza kwa ulimi, ulimi tamu, huko ma kwenye sikio. Na zamani watu walikuwa kizungumza kwa nyoyo, na hii kuzungumza kwa nyoyo ni jambo kubwa sana. Pangine mtu atali kwa hatoi khutuba, lakini nyoyo zikielekeana ndani yake kuna wadhi. Kuna watu walikuwa kikana watu tu wakiathirika bila kuzungumza na wao. Mtu haswali akakaa na mtu bila kumtolea khutuba akaswali. Mtu ni mrongo akakaa na mtu bila ya kumwambia urongo akaata urongo. Taathur, kuathirika ule mtu. Siku hizi na khutuba zote, lakini hakuna athar. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa.